Na wale wafisadi, wale matapeli ambao wamekuwa kihujumu mali yetu ya umma wataenda maskani huko ndani. Unaona vizuri? Tutawafundisha namna ya kuendesha serikali. Mko tayari vijana? Wangapi wako tayari kutembea na inua juu kabisa? Azimio! Hello, mko tayari kwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kwa wanajeshi wa baba? Na mnasi bunduki na risasi.